Na mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Mtazamo Katoliki. Nilivyokuwa nimekuambia kwamba tutakuwa katika sehemu hii haswa kwa sababu ya kuangazia afya yetu, jukumu letu, ili kwamba tuweze kujua ni vipi tunaweza kujilinda dhidi ya maradhi mbalimbali. Mengine tunayapata tu kwa kujitakia kulingana na vile ambavyo tunaishi katika maisha yetu ya kila siku, na kuna mengine labda ni ya kurithi. Ni vipi tunaweza pia kuweza kuyadhibiti na kuzuia iwapo yataweza kutokea ama kuna uwezekano wa kufanya vile. Mgeni wangu amefika studioni, atatuambia jina lake ni nani, na kisha tutapitia kwa kifupi yale ambao tuliweza kuangalia wiki iliyopita, kwa minajili ya yule ambaye anatazama kwa mara ya kwanza aelewe ni yapi ambao tunazungumzia kwenye makala haya, na kisha tuweze kuendelea na tuingie kwenye mada ya siku ya leo, ikiwa ni kuzuia na kuweza kudhibiti magonjwa kama vile shinikizo la damu na mengine ambayo yanakaribiana pale. Hujambo mgeni wetu? Si jambo jo. Hali imekuaje wiki nzima? Shwari. Tunashukuru. Aha. Naam. Tunashukuru sana. Tuko salama? Ndio tunaendelea kung'ang'ana. Inapaswa hivyo. Tunashukuru sana. Tumeweza kuangazia mambo mengi sana wiki iliyopita kuhusiana na shinikizo la damu na vile vile na magonjwa mengine ambayo yanakaribiana pale, na uhusiano wa karibu kuhusiana na lishe. Ningependa tuweze kupitia kwa kifupi yale tuweze kuguzia wiki iliyopita, kisha ndio tuingie kwenye mada ya siku ya leo. Asante sana. Labda kwa faida ya mtazamaji, labda kwanza ajue ni nani ambaye tunazungumza naye. Kwa ajili ya hayo, kwa ule ambaye anatutazama mara ya kwanza, kwa majina anaitwa Florence Owuor. Mimi ni mtaalamu wa lishe bora, kwa kimombo tunasema nutritionist. So hiyo ndio kazi ambayo nafanya, na napatikana kule eneo ya Langara. So kwa majibu ya muda, ningependa kutufanya hiyo recap ya kitu tuliongelea hiyo the other Monday, juma lililopita. Tulikuwa tunaongea kuhusu shinikizo la damu, ambayo kwa kimombo tunaifahamu kama high blood pressure. So high blood pressure tunaita shinikizo la damu sababu inapitia mishipa ama mishipa, that is the nerves and the arteries, especially the arteries. Tukasema ni zile jambo ambazo zinafanya shinikizo la damu kuwa imekithiri sana, imeenea sana kwa muda huu siku hizi, ni sababu ya changamoto ya lishe. Sana sana tuliangalia jambo la mafuta, jambo la cholesterol, jambo la kilo kuwa mingi, uzito ama mizani, uzito wa mwili. Tukaongea tena kuhusu jambo la kisukari, ambao tukasema kuwa kisukari mara kwa mara huambatana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Sababu zote zinatumia, we say them, they are all nerve related diseases. Tukarejelea hapo, tukasema pia lile ambalo linafanya pressure kuwa katika kiwango ya juu ni kukosa mazoezi, upungufu wa mazoezi, kukula vyakula vya mafuta. Lile ambalo tukasema paka hapo, tukaongea kuhusu science. Tukasema science, kitu ya kwanza ambayo inafanya kuchoka sana, baadhi pressure shinikizo la damu likiwa kwa wingi, pressure, kuna uchovu sana, kuna kuumwa kwa kichwa sana, baadhi ya watu wengine kuna kufura kwa miguu, kuna baadhi ya watu wengine kukosa fahamu, maana pressure inakuwa imeenda juu zaidi. Naam. Na asante sana kwa yale ambapo tuliangalia pia vipimo, namna ambavyo mtu anaweza kuingia kwenye vipimo, aweze kupimwa, atembelee hospitali, kliniki, daktari ambaye ana ufahamu ama tajriba katika swala lile, ili aweze kumwangalia kwa ukaribu, aanze matibabu. Na kwa hivyo kwa upimo tukasema ni vizuri
kila mtu kufanya juhudi la kuchukua vipimo kila mara, maana magonjwa haya the sense we call them kwa kimombo silent killer diseases. Kitambo zile dalili zao zionekane, inapata kama imeharibu baadhi ya viungo vya mwili. So unapata kama ukienda kupima unapata kama pressure iko stage 2 sababu ziko kwa stages. So ikiwa pale katika stage 2 ni vigumu kuidhibiti. Naam. Kwa hivyo ni vizuri mtu awe akienda kwenye vipimo kila mara. Si lazima ugonjeke ndipo uende kuangalia. Kwa hivyo ni vizuri mtu awe akienda mara kwa mara kwenye vipimo ili ajue kiwango cha pressure yake. Naam. Na tuliweza kuangalia mambo ya matibabu. Tukasema kwamba kuna njia mbalimbali za kuweza kupata matibabu iwapo mtu ameathirika na magonjwa yale. Naam. So hapo wakati tuliongea hapo kwa vipimo, tukasema lile kipimo mwafaka ni ya 110 juu ya 70 hadi 130 juu ya 90. Hiyo tunasema kwamba hiyo pressure iko normal, liko sawa. Ikipita 130 ya juu ianze 181 na 2, juu ya chini ianze kufanya 91 92, tunasema huyu mtu ako katika ile tahadhari ya kupata pressure. Hiyo ya chini ikianza kupiga 100 ikisonga juu ikiendelea mbele, tunasema sasa huyu mtu amepata ugonjwa ya shinikizo la damu stage ya kwanza. Naam. Kwa hivyo hayo ni baadhi, mpenzi mtazamaji, ya yale ambayo tuweza kuangazia wiki iliyopita, na iwapo una swali lolote au maoni kuhusiana na yale ambayo tunaweza kuyazungumzia, pia unaweza kusema pamoja nasi kupitia nambari ya arafa ikiwa ni 21760. Unaweza tuma ujumbe wako pale ili tuweze kuangazia kwake mtaalamu wa mambo ya lishe bora ambaye pia anaitumia kwa njia nzuri kudhibiti na kuweza kuzuia baadhi ya haya magonjwa ambao wakati mwingine husababishwa pakubwa na jinsi ambavyo tunaishi na vile vile kwenye lishe kile ambacho tunakula. Na ndio sababu yupo hapa atusaidie, kwa sababu mara nyingi sisi tunakula chakula vile ambavyo tumepatana nacho na vile ambavyo mwili unahisi kwamba tule hivi, na kumbe haifai vile. Kuna ushauri wa daktari unaofaa ili tuweze kujua jinsi ya kujilinda dhidi ya magonjwa mengine ambayo tunajisababishia. Na basi siku ya leo tunaangazia swala la kudhibiti na kuzuia magonjwa kama vile shinikizo la damu ya juu katika miili yetu. Na basi hilo ndilo swala ambalo tunazamia siku ya leo. Tuangalie kuna njia zipi za kuweza kuzuia na kudhibiti, kwa sababu hiyo ni mazoezi mawili tofauti. Kwanza tuanze kuzuia, ndipo tuje kwa wale ambao kama wameweza kuathirika. Je, wanaweza kufanya vipi kudhibiti kwamba usiwazidi hii, angalau wapate kuishi na kufanya shughuli zao za kila siku wakiwa nao, lakini wanaweza kudhibiti kwa njia ile. Tuanze na kuzuia. Mbinu zipi zinatumika katika kuzuia ugonjwa huu usije ukamwathiri mtu? Naam. Tukiongea kuhusu kuzuia, hapo mbele tulikuwa tumesema hapo awali ni yale magonjwa ambayo dalili zao hazionekani kwa haraka, kwa mapema. So kuna pia tumesema sababu kuu ya pale nyuma ya kuleta ugonjwa ya shinikizo la damu, pressure, sana sana mara kwa wingi mno ni sababu ya lishe. Tukarejelea pale tukasema ni sababu ya mafuta. Mafuta aina mbili, mafuta yale ngumu na yale nyepesi. Hapo mbeleni hapo awali tulikuwa tumesema mafuta ile inakuwa kwa damu inakuwa mzito na mishipa inakuwa pia na imefungana. Tukasema kuwa the viscosity of the blood and the hardening and the arteries of the hardening of the arteries and thickening of the arteries. Naam. So hapo kwa kudhibiti, kuzuia, kitu ya kwanza yule ambao hajapatikana ama hajagundua kuwa ako na ugonjwa ya shinikizo, pressure, kitu ya kwanza lazima azingatie sana kupunguza vyakula vya mafuta. Azingatie sana kiwango cha mafuta ambao anatumia kupika. Azingatie sana kufanya mazoezi kila siku.
azingatie sana kuepukana na kukula vyakula ambavyo tunasema kwa kimombo processed foods. Azingatie sana kupunguza vyakula ambazo zinachangia mwili kuwa na acidity kwa wingi. Tunasema kama lemon, ndimu. Yale kuna baadhi mingi ambayo sisi wa Kenya tunatumia bila kufahamu, na tunazitumia mara mingi, na tunakosa kufahamu kuwa kuna kiwango ambalo mwili nafaa kupasa kuwa nayo. So wakati unakula vyakula ambavyo vina the acid content is very high, the acidity kwa mwili inakuwa mingi. Acidity kwa mwili ikiwa mingi, inaenda inakithiri zile mishipa. So yale mishipa yanaanza kulegea. Jambo lingine la mbule ambao hajapatikana ama hajagunduliwa kuwa na pressure, lazima azingatie kupenda kukunywa maji. Na nimegundua hapa kukunywa maji ina shida mingi sana. Ina shida mingi sana. Baadhi ya watu ambao wanamaliza siku 2, 3, 4 hajakunywa maji. Exactly. Labda maji wanakutana kwa chai, kwa chakula, kwa mboga, hivyo. Na unajua hiyo inapatikana kwa chai, we don't really say it as water, as pure water, sababu pale ina mchanganyiko ya majani, ina mchanganyiko ya maziwa. Na ina changanyiko ya sukari. But tukiongea kuhusu maji, tuongea about water content in the beverage. Ndio maana unapata hiyo inaitwa beverage, ni tea ama ni chai. Na hii ni maji. Plain water. So kazi ambayo ile plain water itafanya kwa mwili ina manufaa zaidi kushinda ile water content ambayo iko kwa beverage hiyo chai. Ningetaka kuelewa hiki kwamba watu wengi ama katika taifa letu ama vile ambavyo ulimwengu ulivyo. Naam. Wale vijana ambao tunakuwa sasa, kuna baadhi ya wale ambao wamechagua wakasema kwamba vile ambavyo tunakula na tunaishi kila siku, wakati mwingine unaweza pata umejaliwa mwili unanenepa, mwili unakuwa mkubwa. Sitaki mwili wangu ukue mkubwa. Ile kwa lugha nyingine anasema anataka kusilimu. Na njia moja ya kusilimu, labda haendi kwenye mazoezi, anasema nitakunywa vitu fulani kama ndimu kwa wingi. Unapata kwamba kwa siku niko hapo na yes. Nimetengeneza hiyo concoction. Yeah. Ndimu ndio nyingi. Kila wakati naendelea kunywa ili nisinenepe, nitumie ile lugha, nisinenepe. Je, hili jambo linamtia kwenye hatari huku akifikiria kwamba anatibu ama anazuia hali nyingine ya maisha ama bado ako sawa? Exactly. Hiyo ndio inamweka katika tahadhari ya kupata zaidi. Sababu wakati nimezungumza kuhusu maneno ya acidity, inakuwa mingi kwa mwili. Kuna kiwango ambayo mwili inafaa kuwa na acid. Kwa kimombo tunasema ni pH. The body must be at a certain pH. Mostly inakuwa katikati ya 7.3 hadi 7.4. So hiyo kiwango, hiyo difference ni kidogo sana, ndio napata mwili inabeba asidi kidogo. Wakati huyu ndugu amezoea kukunywa asidi hiyo maji ya ndimu na concoction, lile pH level inatoka kuwa alkaline, inatoka kuwa normal, inakuwa acidic. Akipata acidity, hii acid inaenda akikula, sasa wakati ataendapo atakula, ahisi njaa, aende akule. Sababu ile acid content, acidity miko mingi kwa mwili, itaenda ichome ile mafuta. Lile chakula amekula ikuwe mafuta. So unapata ni mwili mkonde mdogo, mwili mdogo, lakini ukimwangalia kwa nje unaweza angalia yes, BMI yake, vile tunasema urefu lazima iambatane na kilo, inaambatana sawa. Lakini ukifanya test zaidi, unapata sasa cholesterol inaingia kwenye mishipa. Ama sasa lile mafuta hana cholesterol, lakini sasa mwili inakuwa na mafuta, inaenda inazingira moyo. Yes. So anakuwa tahadhari yake ya kupata shinikizo la damu linakuwa juu zaidi. Yes. Ningetaka pia kuelewa kwamba unajua wakati huu wa COVID-19, wakati wa corona,
ilikuwa kwamba sasa njia pekee ya kujizuia na kujitibu iwapo umeathirika na lile jambo ni kutumia concoction kwa wingi, hizo ndimu na garlic na hizo vitu zote. Watu wa Kenya tuliitumia sana, ambapo siwezi kuhesabiwa nje, niliitumia sana. Karibu hiyo miezi yote ni kama kila siku unakunywa mingi sana. Je, hili jambo lilichangia katika takwimu za wale wanaathirika na shinikizo la damu kuweza kuongezeka ama kupungua kulingana na utafiti ule umefanya? Hata unafanya hivyo tukirejelea tu kwanza wakati wa COVID nilikuwa natibu magonjwa ya pressure zaidi kushinda even the COVID itself sababu japokuwa ndimu is good ni vyema sababu it's an anti-inflammatory. Ginger iko sawa because iko anti-inflammatory. Ilikuwa inakuwa ndimu, ginger, hadi garlic, kitunguu saumu, garlic ndio ni kitunguu saumu. Ginger ni tangawizi. Haya yote ni muhimu sababu zote ni inflammatory. Shida inakuja pale kuchanganisha. Hayo mchanganyiko ndo sasa, sababu wakati kwanza lile shida kubwa mbele tokana pale ndimu ama lime malimau the vitamin C content in it iko juu na pia tunasema kwa kimombo it's a good antioxidant. Wakati unaenda unachemsha lile ndimu pamoja na kitunguu saumu pamoja na ginger already madhumuni yake lekuwa limefanya nini? Limepungua. Maana hii vitamin C haihitaji moto. Haihitaji yes, moto inayua. Ni kama nikupatie mfano machungwa, unaona kama machungwa inachemshwa. Sijawahi. Ayoni machungwa, si ndio? The fruit the machungwa ama the ndimu itself So endapo unakuwa na mazoea, so you lose its nutritional benefits. So inakuja inaadhiri mwili badala ya kusaidia. So wakati huo watu wengi walipata shida ya acidity. So hii acidity, pressure iliongezeka na kufahamu ikakuja ikaharibu figo. Kwa hivyo huenda ikawa si corona yenyewe ilikuwa inaadhiri baadhi ya watu wengi, ni yale matumizi mabaya ya yale vitu. Vile vitu ikaongeza pressure, ikaharibu figo, ikawa na ugumu wa kupumua. So unapata na sasa hiyo wakati wanapata shida pia ya chakula kusiagwa. Juu acid iko mingi. So acid ikiwa mingi inashinda zile enzymatic reactions kufanyika, na acid ikiwa tena mingi kwa mwili tumesema ina affect hizo the nerves the mishipa zina weaken. Eventually lile bacteria kwa mwili, sisi wote tunasema sisi wote tuko candidates of getting Helicobacter pylori. Lile bacteria ambalo huleta unasikia umeenda kupimwa kwa na H pylori na ni jambo sugu sana. Sababu gani? Lile acid ni vizuri. Sasa hii H pylori inapata nyumba umeitengenezea iko tayari. Sasa yes. Ningetaka tuweze kuangalia namna ya kuweza kudhibiti kwa wale ambao tayari wameweza kugunduliwa kuwa wako na shinikizo la damu. Njia gani tunaweza kudhibiti kwa sababu ya ule muda ambao tuko nao ukiwa unakimbia sana? Kitu la kwanza ambao kudhibiti ni vizuri sana kutembelea mtaalamu wa afya mara kwa mara. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima uwe mwangalifu sana kwa vyakula ambavyo unakula. Naam, na hivi kukula pia kuna vile vyakula vinafaa kupikwa. Sababu kuna wakati mwingine unaweza jaribu kudhibiti na jinsi unavyokula lakini unapata pia hivyo vyakula vile havijapikwa vile inafaa. So unakosa kupata yale madini ambazo zinasaidia kupunguza yale pressure. Kwa hivyo pia mtu aelewe namna ya kupika vyakula. Ikiwa kinahitajika kupikwa, kipikwe. Ikiwa hakihitajiki kupikwa, asipike. Exactly. Naam. Kitu la pili ambao ameathirika na ugonjwa wa shinikizo, lazima pia zile vyakula vya kukaangwa. Maana unajua wakati zile mishipa zimeshalegea na damu yamekuwa mzito zaidi, so inakuwa hiyo shinikizo damu inapita kwa
kwa wingi sana. Huyu mtu ambaye amekithiriwa lazima azingatie kula aina fulani ya fruits, tunaziita je, samahani, matunda. Yes, sababu matunda lina sehemu kubwa sana ya kusaidia kudhibiti haya magonjwa. Naam. Na ningependa pia tuangalie, hiyo ni katika kudhibiti. Je, ni madhara yapi ambayo yanapatikana katika shinikizo la damu ambalo alitibiwi? Mtu ako na pressure lakini haendi kwenye matibabu. Sijui ni kwa kujua ama kwa kutojua, kwa kujali, kwa kutojali, lakini je, pressure ambayo haitibiwi ina madhara yapi katika maisha? Kwanza nitaomba msamaha kidogo, nikurejeshe. Kuna jambo muhimu sana ambayo inafanya siku hizi hii pressure ya watu kudhibiti. Maana kiwango ya majani ambayo tunakunywa iko mingi sana. Kahawa tunakunywa kwa mingi sana. Sukari na chumvi, so hizo vitu pia lazima mtu arejelee sana. Hasa kulingana na kahawa na majani kwa chai. So kurejea hilo swali ambalo umeniuliza, ni sababu ya kutotaka kujua. Kulingana na hii miaka nimefanya kazi, nimekuja kufahamu kuwa watu wengi hawataki kujua. You know, ile mentality like, mi niko sawa. Mi siumwi na kichwa. Sitaki kujua. Ati nikijua itanipatia shida nyingine. Yes, na mawazo. Sasa hiyo linakuanga a very wrong perception. And from my experience iko na watu wengi sana. So napata mtu akuja kunitembelea, nikimpima pressure napata okay, it is very high. Ushaimepima pressure? Hapana. Unapata ako na shida ya kupitisha mkojo. Ukiangalia kabisa, sababu hii pressure imekuwa kwa muda, na vile tulisema dalili zao hazionekani kwa mingi. Jambo la kwanza unapata figo imeharibika. The first organ huwa inasumbuliwa sana na pressure ni figo. Jambo la pili utapata ni miguu kufura. Hasa tunapata sana kwa wanawake. Unapata akikaa hivi chini, miguu inafura. Juu sasa hiyo circulation, hiyo damu haiwezi, damu na maji ikienda chini inapata shida ya kurudi juu. So akikatika chini unapata mguu inafura. Lile ambalo tena jambo lingine tunapata kwa ambayo pressure ambayo lisipojulikana na kudhibitiwa mapema, kupanuka kwa moyo, ni kufura kwa moyo, enlarged heart. The heart is enlarged. So hiyo moyo ikiwa enlarged, kunenepa kwa moyo, anaanza kuwa na shida ya kupumua, shortness of breath. Wakati mwingine tena unapata anakuwa na uchungu kwa kifua. So baadhi ya mara mingi inakuwa confused na kusema ni pneumonia, ama wakati mwingine wanasema ni asthma, sababu sasa lile moyo limefura. Lile ingine ambalo unapata kuwa na heart attack. Juzi next to where I stay, there's mtu alikuwa na hiyo stroke, mild stroke. Huku kunaanza kukufa polepole, ama inaanza kama kuganda, kukufa ganzi. Naam. So kukufa ganzi inaenda polepole. Naam. Yeah. Na ikiwa imeingia kwa mtu, inaweza kurejeshwa? Kuna njia ya kuweza kuireverse? Is it irreversible? Yes. Ndio maana tunasema kwa kimombo, early detection is early prevention. So inaweza reversiwa. Even ugonjwa wa kisukari stage 1 iko reversible. Pressure stage 1 iko reversible. Sababu ukikuja pale tutajadiliana lishe yako. Tupime tuone mafuta kwa mishipa. Sababu pale ninapofanya kazi tutaangalia mafuta kwa damu na mafuta kwa mishipa. So tutaona hii mafuta kwa mishipa iko sikia gani. Tuondoe ile mafuta. Tuangalie nini lingine inafanya pressure ikue juu. Tuseme kama ni hizo uric acid, sababu ya majani mingi, sababu ya kahawa kwa wingi, sababu ya kutokunywa maji, sababu ya upungufu vya madini vingine
kwa mwili. So wakati kunakuwa na upungufu, wakati tutafanya hiyo the whole nutrition check-up, itatuonyesha ni nini imeleta hii pressure yako. Tunaanza kuangazia upungufu, ni nini imeleta upungufu, ni hii. Hii inafanywa namna gani? Namna hiyo. Ni cholesterol, tutaitoa namna gani? Namna hiyo. Then the pressure comes normal. Shukrani. Ningependa tuweze kuendelea zaidi, lakini jamani, muda ndio unatupana sana, sababu ni wakati umefika tunaingia kwenye sala ya rosari. Lakini kwa dakika ama sekunde 10 ningependa nisikie ujumbe wako wa kuweza kutamatisha kipindi hiki katika makala yale ambayo tumeyazungumzia. Lipi la muhimu la kuzingatia kwa wakati huu kulingana na yale ambayo tumezungumzia, kuzuia na kudhibiti? Katika kuzuia, ningehimiza sana msikilizaji na mwenye anatazama siku ya leo apunguze sana vile maneno zile vitu ambavyo tumesema, majani sana kwa chai, kahawa kwa wingi, na atazamie sana kukunywa maji moto kwa wingi kila baada ya kula. Breakfast, lunch, supper. After 30 minutes kunywa maji moto kwa wingi, hata endapo katikati ya mchana. Kudhibiti na pia kuzuia, ni vizuri utembelee kituo chochote cha afya kupimwa, maana hata any clinic kupimwe. Kwa ule ambao amepata, ni vizuri kutembelea mtaalamu wa afya usaidiwe kuangalia vile vipimo. Naam. Hiyo ni kwa sababu ya muda tungeweza kuingia kwenye mengi zaidi, hata nisome pia ujumbe hapa zile ambazo zimefika, lakini nashukuru sana kwa muda wako mpenzi mtazamaji. Tumeweza kujifunza mawili matatu kutoka kwake Florence Sawur, ambaye pia ameweza kuzungumzia masuala mengi tu kuhusiana na kuzuia na kudhibiti ugonjwa wa shinikizo la juu la damu na pia na maradhi mengine ambayo yanakaribiana hapo. Kuna mengi tunaweza kujifunza, na ikiwa ungetaka pia uweze kuzungumza, kwa sababu ya muda naona jumbe hapa, wetuma ujumbe wako pale, tutaweza kukuunganisha pamoja naye. Ni 21760. Nashukuru sana kwa jioni hii ya leo na kwa muda wako. Endelea kutazama runinga ya Capuchin ili kujifunza na kujifahamisha mengi, kwa kuwa runinga ya Capuchin ni kitambulisho Katoliki na daima tunakujali afya yako ya roho na ya mwili. Jina langu ni Geoffrey Omare na kutakia usiku usio na bukta.